So guys, it's raining heavily. Ilikuwa twende Prison Island. Sasa hawa sijui wamesimamia wapi. Iko kule. Na wale wameenda wapi? Tulia kwanza. Umeenda kule mbele. Na hizo boti tunapandia huku? Unapandia hapa. So wapi kuzuri? Wapi kuzuri? Kote. Na hiyo island yanakupenda ni wao tu the same people wanatupeleka. Nakupenda Sand Bay. Nakupenda Sand Bay. Sijui ile iko tu one of the islands. Kwani walienda wapi? Uko na kifurushi unaweza kupea namba umpigie? Sina airtime ya Tanzania, niko na Vodacom, ako na Vodacom. Tuwaulize wako wapi. Si MB, ile ya kuongea.
Uko nayo wewe? Kwa simu yako unaweza kumpigia tujue wako wapi. Huku kuna kuna nini? Hapa ndio Forodhani. Ya Forodhani ndio hapa, lakini mambo yote yanakuwa jioni. Oh, Forodhani ni huku? Forodhani gani ndio hiyo? Oh, ndio hii hapa. Hii ndio Mji Mkongwe. Mji Mkongwe hall ndio pale jumba la kulelea watoto na yatima. Tulikuwa tumepita feri. Yaani hapa ndo Forodhani center. Oh, na kule hapa ndo kwa chakula? Yeah, lakini ndo mpaka jioni wote mnakuwa watu kibao na kuwa tembea biashara nini na chipsi urojo. So hapa katikati ama huko mwisho? Hapa katikati? Hapa ndo katikati. Oh. Ona hii miti? Hiyo garden yote mpaka mwisho kule. Unakoona na huko kote inaendelea huko. Na ni kubwa. Nikupe namba? Pale tuangalie maana naona okay. Hata siwafahamu. Stone Town yenyewe iko wapi? Oh, hii ndo Stone Town. Yaani hapa ndo tuko Stone Town. Oh, ama walikuja huku. Hapa ndo. Unaweza kuwa walienda wapi?
ningeweza kumpigia tu na simu. Niko hapa na mtoto hapa. Niko wapi? Niko wapi? Kwa pale. Ona, hiyo inakapo iko na mbili. Ni same tu ile yenye tulikuja nayo. Kule ukienda. Watu walikuwa wamekaa kule juu. Kwani iko na juu pale. Ile yetu ilikuwa na mbele pia. Sababu kuna hema kobe. Mbele wanakaa kisa hivi kuna mvua hawezi kukaa bana. Na huko nyuma silimuona kuna watu. Watu wanaenda huko. Ndio huyo.